takuni min ahli tarka, itakapokuwa si katika watu waliopanda, ila makamati sabikin, kwenye makamu wale sabikin al-awwalin. Sawa, fahadhi akalu darajati. Basi hii utakayopata wewe ndio daraja ya chini, fi makamati dini, katika makamu ya dini. Yatosha pia hii. Fanya kazi yako ya halali, wasaidie wanao, inatosha. Wa ma baada hadha, na daraja inokuja baada hii, fahuwa mimarati shaitani, ni sehemu mbaya, ni malisho ya shaitani, ni majani, ni bustani ya mashaitani, hiyo hakufai huko. Mungu atuhifadhi, waliadhu billah ha? Wadhalika, daraja yenyewe ni hipi hiyo? Antashtaghila, waliadhu billah, ni kujishughulisha, Mungu atuhafidhi, bima yahdimu dinaka, ni kujishughulisha na kazi ambayo kazi hiyo inavunja dini yako, au tuaddi au tuudhi au utaudhi ibadan, utamudhi mja yote mini ibadilla, miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu. Na ndio kazi za siku hizi, utukane, ubughudhi watu. Fahadhihi rutubatul halikin, hii ni daraja wenye kuangamia. Mungu atuhifadhi, Mungu atunusuru, mwanaelewa. Lakini wa mabada hadha, na daraja inokuja baada hii ya mwisho, halatul rabia, imeelewa. Fa huwa mimarati shayatin, ni katika ndishwa, ni katika mapori ya shaitani. Shaitani achuma humo mwenye kila sala, mirungi humo shaitani. Wadhalika nao ni nini? Bi antashtaghila, ni kujishughulisha, waliyadhu billah, tumtakie fadha Mwenyezi Mungu, bima ukajishika na mambo ambayo yahadimu dinaka, yataivunja dini yako, au tudhi abidan, au utamudhi mja yote mini ibadillah, miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu. Fahadhihi, basi daraja hii ni rutubatul halikin, ni daraja yenye kuhiliki. Mungu atunusuru. Fa hiya katahadhari zaidi wewe, antakuna fi hadhihi tabaka, kuwa katika kidato hiki. Kidato hiki shekhe ni cha mwisho cha balaa hiki akifai. Fa hiya katahadhari wewe, antakuna fi hadhihi tabaka, kuwa wewe ni katika nini? Kidato hicho. Menelewa lakini. Twende. Wa alamjua anna la abda, kwamba mja fi haki dinihi, katika haki ya dini yake, ala thalathi darajati, mwanadamu yote yuko katika daraja tatu. Ima salimu, ima ni mwenye kusalimika aitwa salimu. Wa huwa al-muktasir, nule aliyechecheka, ala da'il faraidhi wa taraka al-maasi, na akaacha maasi au tariki, ndio nzuri kwa masdar eh. Wa huwa al-muktasir, nule mwenye kuchecheka, ala da'il faraidh, juu ya kuzitekeleza faradhi, wa tarikil maasi, na kuacha maasi, ya huyo aitwa salimun, mwenye kusalimika. Au kuna mwingine aitwa rabihun, mwenye kupata faida. Ni nani? Wa huwa almutatawwi'u, ni mwenye kufanya suna bil kurubati, kwa twaza Mwenyezi Mungu, kwa kutenda twa wa nawafili na suna nyingi. Wa huwa almutatawwi'u, ni mwenye kujitolea bil kurubati, kwa kutenda twa wa nawafili na suna. Wa huwa almutatawwi'u, ni mwenye kujitolea bil kurubati, kwa kunenda toa wa nawafil na suna. Au khasirun, au watatu nani? Mwenye kupata hasara aitwa khasirun, mwenye kuasirika. Wa huwa almukasiru, ni mwenye kuchecheka anilawazimi, kuacha mambo yote yanayomlazimwe, hana haja nayo, hana habari nayo, ni kigodoro tu, ni kigodoro kilipo popote kilipo. Maana kigodoro pangwa nkijambi, sasa mshoni itakuwa ni chaga, sasa pia chetwa kichaga hicho pia mwenyewe wenda huko. Kilianza kigodoro, sasa hivi kijamvi, itakuja kijimswala, alafu itakuwa kijichaga pia, watu wataenda tu wenyewe huko. Haya, twendeni. Fa ila mtakidir antakuna rabiha, endapo haukuweza kuwa ni rabiha, mwenye kupata faida, fajitahidi, jitahidi antakuna salima, basi angalau ni mwenye kusalimika. Wa iyaka thumma iyaka, tahadhari wewe, kisha tahadhari wewe, antakuna hasira, kiwa ni mwenye kupata hasara. Na wallahi wanadamu wa saivi wala hawaogopi, hata useme na speaker ya aina gani, wewe chunguza, hata mule maulidini, wallahi wanadamu, astaghfirullah, la ilaha illallah, maulidi yote yapewa speaker mbaya, lakini speaker za vigodoro, Allahu akbar, nzuri stereo kabisa, yasikika vizuri, ngojo ngojo chapiga huko wakisikia. Mungu wewe, la ilaha illallah. Waislamu wenye speaker hizo pia. Haya, wala abdu fi haki sari liibadi, na mja katika haki ya baki ya waja wengine, la hu thalathu darajati, mja huyo ana hali tatu eh? Wala abdu, na mja fi haki sairi liibadi, katika haki ya waja wengine waliobakia, anakuwa la hu thalathu darajati, ana daraja tatu. Ndio hiyo hapo.
Kuna watu nyoka twakaa nao lakini ni nyoka. Kuna watu ni nge humu lakini twakaa nao. Maelezo, kuna watu majongoo watutambalie wenyewe twakaa nao, hatujijui. Wasikize hapo utaona. Al-ula daraja ya kwanza, anyanzila mwanadamu ni kujishusha yeye mwenyewe, fi hakihim katika watu wenzake, manzila talkara kiramil barara min almalaika, akajishusha daraja ya watukufu watenda wema katika malaika. Yawezekana kuna mtu ni mtu wa kawaida lakini daraja yake ni sawa sawa na malaika, alkiram wa malaika watukufu, albarara walio wema minan malaika, miongoni mwa malaika. Allahumma janna minhum. Amin. Wa huwa, na huyu mtu ni nani mwenye daraja hiyo? Anyasa, yeye kazi yake ni kuangaika, fi agharadhihim, katika makusudio ya waja, rufqan bihim, rufqan bihim, akiwahurumia. Kazi yake ni hiyo tu. Asokuwa na kula atampa kula, asokuwa na nguo atampa nguo, asojua atamsomesha, huyo yuko daraja ya malaika. Wa idghalu sururi, na kutia furaha la kulubihim, ndani ya nyoyo zao kila saa, hana maudhi nao, hana bughudha nao, hana kuwatukana, hana kuwasimbulia. Manaelewa, huyo ni daraja ya malaika huyo. Wewe utamwona mwanadamu tu lakini huo malaika. Manaelewa lakini. Athani ya pili, anyanzila ni kujishusha yeye mwenyewe, fi hakihim, katika haki ya ndugu zake Waislamu, manzila talbahaim wal jamaadati, daraja ya wanyama na vitu visivyokuwa na roho. Nsawa sawa na ng'ombe, nsawa sawa na mbuzi, nsawa sawa na jiwewe, nsawa sawa na korokochi, waweza ukatupiga saa yote lakini mwenyewe hajiona mtu. Fala analuhum ghairahu, hao ndugu zake Waislamu, fala analuhum, hawapati wao ghairahu, khairi ya mti huyo. Wako wanadamu wako hivyo, na nyinyi chunguzeni mtaona leo leo hii. Walaki yakufu anuhum sharahu, lakini wanadamu wamekaa chonjo chonjo, wajafidhi na sharia yake mtu huyo. Kila mtu akoogopa wewe mwenye ndo raha hiyo, mama yeye atakuja leo huyo. Mtume watu hawana amani, maana wamekaa kama jiwe hivi au kama nyoka hivi, saa wote za mngata mtu kama jijibwa la kichaa hivi mwenye ukitokezea, watu wote wana amani. Wako wanadamu wako hivyo, wallahi wachunguzeni mtaona. Wapo wengi, wengine mashehe, wengine walimu, wale si watu wa kawaida, watu wa mashehe na walimu wapo. Watu hawana amani, si mtaani hapo, si mahala hapo, si mji huo, si nchi hiyo. Athali sawa tatu, anyanzila ni kuateremsha nduguzo, fi hakihim, katika haki yao ndugu zako, manzila tala akaribi, daraja sehemu ya nge, wal hayati na manyoka, wasibaa adhariyati na wanyama mbwai wenye kudhuru. Manaelewa, mtu sawa sawa na chui, sawa sawa na simba mrara, sawa sawa na simba au simba mwenyewe, jinsi linavyotisha, lina ghadhabu, lina nguvu, lina maneno makali, lina jisauti jikubwa la kutukana watu. Kuna mijitu hiko hivyo. La yurija khairahu, hapatarajiwi kwa mtu huyo khairi yake hata siku moja. Wayutaka sharra, watu kila saa wajikinga na shari yake. Yuko mtu namna hiyo? Ni wachunguzeni mtawapata. La yurja khairuhu, ndio haitarajiwi khairahu nzuri, maana yurja sio naibul fail, si ndio dhamiri yake. La yurja khairahu, apatarajiwi kwa mtu huyo khairi yake. Wayutaka, watu hujikinga sharrahu na sharia mtu huyo. Hebu angalia, wapo watu namna hiyo. Fa ila mtakidiri, basi kama uwezi, antaltahika, kujikutanisha au kukutana, biufki malaika na mbawa za malaika, ukawa ile daraja ya kwanza ile au ya pili, saliman au rabiha, basi fahadhari, ogopa. Melo zuri, antanzila, usuje ukajishusha, andaraja tilbahaim wal jamaadati, ukafika daraja hii, melo zuri, ya wanyama na vitu sivyokuwa na roho. Pengine ujijiwe mwenye watembea tu, pengine ujidongo la kupigia watu mwenye watembea. Ukafika ila almarati bila akaribi, ukashuka tena paka daraja ya nge, walhayati na daraja ya nyoka, wasibai na wanyama mbuae, adwariyati wenye kudhuru. Usifike huko ndugu yangu. Na ni moyo, swafaul insan, swafaul mar'i bi swafai kalbihi. Meelewa? Usafi wa mtu ni moyo wake. Ukitaka ujujue wewe ni nyoka, ni simba, ni mwanadamu, angalia moyo wako. Balil insana ala nafsihi basira walau alka maadhira. Kila mmoja ajijua. Aliyenyoka ajijua, aliyejongoa ajijua, aliyesamaki ajijua. Twaelewana? Mungu atunusuru ya Rabbi. Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Mungu atuafikie tuwe watu tena salafi swale kwenye roho zile. Roho za mitume na maswahaba.
Sawa, fa inradhita, endapo utaridhia mwenyewe, linafsika nuzul, nafsi yako kuishusha, kuiteremsha, min ala iliyin, ikafikia juu ya iliyina, ya malili, hawa watu bora, fala atarudha laha, basi usiridhie nafsi yako, biluhuwiyi, ukairidhia kuporomoka, kushuka, ila asfali safilin, kwa chini ya walio chini. Fa inradhita, endapo utaridhia, linafsika, kuiridhia nafsi yako, anuzula kushuka, min ala, ukashuka juu, iliyin, ya walio juu, alhamdulillah, basi fala atarudha, usiridhie, laha kuiridhia nafsi yako, biluhuwiyi kuporomoka, ila asfali safilin, ukaja kwa wachini, walio chini, ndugu yangu ni matatizo, Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Fala alaka huenda wewe tanju ukaokoka kafafa laka wala alaika. Meelewa vizuri? Fala alaka huenda ukaokoka. Meelewa? Kiasi cha haja. Kafafa laka. Kiasi cha haja. Meelewa vizuri? La alaka. Si chako wewe wala alaika. La alaka. Yani wewe hauna matatizo wala alaika wala isiyo kuna balaa juu yako yoyote. Huenda ukapata kiasi hicho cha haja fulani. Fa alaika jilazimishe. Fi bayadhi na harika. Melewa, katika mchana wako wote. Ile bayadhi na harika. Muda wote mchana ni mweupe. Mchana umezagaza. Jitahidi muda wote ule. Melewa, ala tashtagila kutojishughulisha. Ila bima, ila kwa mambo ambayo. Ya mfauka, ya takunufaisha we fima adika katika akhira yako. Inawezekana, nimesema mchana. Ila asubuhi hapa. Inawezekana. Tokea asubuhi kwacha wewe. Mimi nauza kahawa, yote natafuta riziki wanangu wale. Uza kahawa yako. Ni ibada tayari ile. Mimi na basurali, ya Rabbi Nyazimu, niafidhi na uchafu na mabaya. Ninastiri nini tupu zangu, vaa nguo yako. Ni ibada tayari nguo ile ikikaa mwilini. Lakini tatizo wavumburuka tulete mswaki, ilete nguo. Huyo hupati thawabu, zaidi waweza kupata madhambi. Yote kwa nini? Nia yako kuwa mbaya. Mwanaelewa lakini? Falaika jilazimishe wewe, fi bayadhi na harika, katika mchana wako wote, ala tashtaila kutojishughulisha, ila bima ya mfauka, ila kwa jamba ambalo, litakunufaisha hilo fi maadika katika yahara yako, au maashika, au maisha yako, aladhi maisha ambayo, la tastaga ni uwezi kujikwasia, anu hunafikiri, na maisha hayo, Anil isti'anati bihi kwa kutaka msada kwa maisha hayo, ala maadika au maashika juu ya akhira yako au maisha yako, ndio kutafuta riziki, kuswali, kusoma Qur'ani, kusomesha, kusoma. Fa ina ajasta anil kiyami bihaki dinika, endapo utashindwa kuweza kusimama na haki ya dini yako, maamukhalatati nnasi, pamoja na kuchanganyika na watu, huwezi ukikaa na watu akili yao, maana kuna vitu mengine, yeye atakuwa mtu mzuri, lakini akikutana na marafiki tu, pale pale kaharibika. Akikutana na rafiki kashika mirungi, do, na yeye kashika jifusho, haya yeye. Rafiki huyu kashika bangi, na yeye kashika bangi. Rafiki huyu kashika chupa bia, na yeye huyo. Yani akili yake ni rafiki tu, marafiki tu. Kuna mjitu yuko hivyo. Sasa kwa nini wewe kila siku unasema, haujitahidi wewe tabia zako zikaathiri marafiki zako? Kwani ufanye hivyo, mbona mpumbavu wewe? Paka ufuate wewe. Kwani watu hawakufuati wewe? Leo uko Tanga hapa una tabia za Kitanga. Kesho ukenda uko Dar es Salaam una tabia za Dar es Salaam. Kesho ukenda Mbeya una tabia za Mbeya. Wewe una kichaa wewe? Ni vipi? Akili ikoje? Akili yako kila jambo yake zikuiga tu. Kwa nini uwe hivyo? Kwa nini ufiki Mbeya watu wa Mbeya ukaathiri na tabia zako wakawa ni kama wewe mtu wa Tanga? Kwa nini uwe hivyo? Kuwa mshindani. Umeelewa? Mimi watu waniige mimi. Kila alokuwa rafiki yangu aniige mimi, anifuate mimi. Mbona huu hivyo? Lazima wewe ufuate tabia ya rafiki yako. Wewe una kichaa. Marafiki ni hao wenyewe. Wengine wavaa suruali paka humu. Haya na wewe vaa. Ma kila umeona rafiki yako leo unalichukua. Hii ndio matatizo haya sasa. Mwanaelewa lakini? Usiwe hivyo jamani. Fa ina ajasta anil kiyami bihaqi dinika. Ma mukhalatati nas. Kama uwezi ukichanganyika na watu uwezi kusimama na dini yako. Wa kunta na ukawa la taslam. Uwezi salimika kabisa maana utaiga tabia zako. Tabia zao, basi falu unzila aula, kujitenga kwa kwe ni bora, kakae porini mtu namna yeye, katafute kijiche tu mwagogo huko kwa tudigo huko, kakae huko peke huko, faalaika biha, lazimiana we na kujitenga, mana ni mtiani, we ukikutana watu tu basi na we nsharubaro, ukikutana watu wakigodoro na we nkigodoro, watu wakijamvi na we nkijamvi, watu wakijimkeka na we nikijimkeka, haya, ondoka hapa mjini, hufai wewe, mwanaelewa lakini.
fafiha najatu wa salama. Huko kujitenga kwa kwewe ndo kuna kuokoka na kuna salama. Fa inkana tilwaswawisu fil uzla, itakapokuwa wasiwasi unapatikana katika huko kujitenga, tujaadhibuka kutakuvuta melo zuri ila mala yuridullah, ila mala yuridillah, kwenye yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Taala, la mtakidir, alafu huwezi, ala kamu iha kujiteza nguvu ukajingoa katika hayo, biwadhafil ibadati, na nyadhifa za ibada, maana umejitenga lakini bado wasiwasi ule yujidhibuka unakuvuta wewe, ila mala kupeleka kwenye lile ambalo la yuridillah, la yuridillah, halimridhishi Mwenyezi Mungu Taala, la mtakidir, kisha uwezi jambo hilo ala kamu iha. Pengine ukijitenga huko na huyo mama atakuja huko huko, na uwezi mrudisha huyo mama alivyo mzuri kama tende ya Irani, si ndivyo? Huwezi biwadhaifu li ibada, pamoja na ibada zako zote, kazi za ibada unazofanya, huwezi jizuilia na hilo baa hilo, sawa? Basi faaleka bin naum, kujitenga pia kufai. Lala sasa ukorome tu, ikifika dhuhuri ataudhu swali, wenda lala tena, lala tu wewe, ndio salama kwa kwewe. Fa huwa ahsanu halika, hii ndo hali yako nzuri ya kulala. Wa hawaluna, na hali yetu sisi ijaza idha ajazina, pindi tukishindwa anil ghanimati, kupata faida, waradhina bisalama, tukaridhia kupata amani, yenye twalala fil hazima, katika kushindwa. Lakini fama akhasu hali, ni utovu ulioje kwa hali hii, fama akhasu hali, ni utovu ulioje wa hali hii, min salamati dinihi, mtu kutoka kuacha kuisalimisha dini yake, fi taatili hayati, akaingia katika kuupoteza bure uhai wake. Ni kichaa hiki, maana kulala kwa poteza uhai, kulala ni kufa. Wenza kuwafanya ibada, wenda lala, kisa ukichanganyika na watu matatizo, ukijitenga ni matatizo. Mtu wa vipi wewe? Kwa nini ujitahidi kubakia na watu wapo lakini naangalia yangu mimi? Huo ndio ubora. Waliyul muhtalitu aula min al-azil, umeelewa? Wali mwenye kujichanganya na watu ndio bora kuliko anejitenga. Wewe si waweza, una moyo wako, pambana na watu, usiwakimbie. Wale pale na vijimini vyao wewe wapite na tasbihi yako. Wale una wasiwasi. Wale pale wameshikana viuno pale na hao wake wazuri, wewe huyo upite, wale una wasiwasi. Jitahidi hivyo ndio utafuzu min al-faizin. Allahumma jalla minhum ya ilahi ya karim. Amin. Sawa. Fama akhasu hali, ni utwevu ulioje wa hali huo wa kulala, min salamati dinihi, kutoka kwenye usalama wa dini yake, akaingia fi taatili hayatihi, katika kuupoteza bure uhai wake. Idhi naumu, kwa kwamba kulala, ahul mauti, kulala ndugu ya kufa, wa huwa taatilul hayati, na kufa kuupoteza uhai, na uko kulala kuupoteza uhai. Waltihaku bil jamadati, na ukenda kujifananiza na viumbe visivyokuwa na roho. Maana sawa sawa na jiwe tu wewe, kama kazi yako ni kulala, si sawa na ile ndoo tu pale? Ile ndoo yafanyaje basi? Imelala tu pale, usubiri ugeuzwe huku upelekwe huku mwenyewe, basi ndio kazi yako tu hiyo. Tuelewana? Kwa kujitahidi cha kutekana, upambane, ubakie hapo hapo mjini, na ushikamane na toa ya Allah, na uachane na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Kama uwezi, kajitenge kijijini, tafuta kijiji cha Mwailanje huko, kakae huko kwa kina Sadamu, fanya ibada. Umeshindwa hilo pia huko huko wafuatwa huko ukababaishwa na shetani, hakalale. Lakini jua kulala ni utwevu, ni hali ya kiduni, hali ya kijinga. Tuelewana jamani? Inshallah Mnyazim kwa baraka Mtume atuafikishe maneno haya, tuathini ndani ya vifua vyetu. Tuogope maasi na tukurubie twaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walhamdulillahirabbil alamin.